Machi 13 Alhamisi, mwaka wa 2025. Kazi ambayo si ya bure. Wakorintho wa kwanza 15:57 hadi 58. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Kuna mambo ambayo remnant wanapaswa kujua ikiwa wanataka kupokea majibu ya maombi. Mungu aliwapa jina watoto wake ili kupokea majibu. Kwanza ni Kristo kabla ya uumbaji, ambaye alitatua tatizo la milele. Inasemekana kwamba angekuja kama mzao wa mwanamke na kuponda kichwa cha Shetani. Pili ni Kristo aliyefanyika mwili, ambamo ndani yake wokovu wa milele uliibuka. Mungu alifanyika mwili na akaja katika ulimwengu huu. Alivunja laana zote, giza na mamlaka yote ya Shetani kwenye mlima Kalvari na kutoa ufunguo wa kufurahia uwezo wa kiti cha enzi juu ya mlima wa Mizeituni. Pia alilipa kanisa la kwanza mamlaka ya kupata uzoefu wa nguvu za chumba cha juu cha Marko na nguvu za Roho Mtakatifu. Tatu ni Kristo aliyefufuka, ambaye anafanya kazi hata sasa. Jina lenye mamlaka mbinguni na duniani, yuko pamoja nasi hadi miisho ya dunia, na ndilo jina liletalo uponyaji kwa kutoa pepo. 4. Ni Kristo ambaye atakuja kama Bwana wa ujio wa pili na kutatua matatizo ya wakati ujao. Mwisho utakuja baada ya Injili kutangazwa kwa mataifa yote. 5. Ni Kristo ambaye alikuweka huru kutoka kwa asili ya Jehanamu. Unaweza kwenda mbinguni unapotatua tatizo lako la dhambi. Kwa hiyo, wale wanaokwenda Jehanamu ni wale ambao hawakuamini hili na hawakuweza kutatua tatizo lao la dhambi. Kwa jina la Kristo ambalo umepokea, anza maombi ambayo yanafurahia utambulisho wako na mamlaka kama mtoto wa Mungu. Ombi la agano. Mungu Baba, naomba niwe remnant anayepokea majibu ya maombi kupitia jina la Kristo. Ninaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amen.